nilipata nafasi ya kukaa na kusikiliza kisa ambacho kili nitia hofu kwa wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Anthony alikuwa na rafiki yake Fred. Na Anthony basi kwa sababu Fred ni rafiki yake, akamchukua na kumtambulisha kwa yule ambaye ni mchumba wake. Kwa hivyo ikawa kwamba Fred wanajuana na yule ambaye ni mchumba wa Anthony. Ikawa kwamba Anthony hana haja ama hana hofu na yule ambaye ni Fred. Kwa hivyo akamwambia yule mchumba wake kwamba wewe usiponipata mimi basi unaweza kuzungumza na yule Fred. Ikawa kwamba yule mchumba wa Anthony akachukua nambari ya simu ya Fred. Basi kukawa na mawasiliano pale kati ya Fred na yule mchumba wa Anthony kwa muda mrefu. Ikawa kwamba kumbe Fred alikuwa amempenda yule mchumba wa Anthony. Na sasa akaanza kumrushia jumbe ambazo zilikuwa ni mbaya. Akaanza kumwambia kwamba Anthony anafanya haya na haya. Akaanza kumwambia kwamba Anthony ni mtu mbaya. Akaanza kujijengea sifa huku akimondolea sifa yule ambaye ni rafiki yake Anthony. Ikawa ni muda mrefu sasa, ikawa yule msichana wakaachana na yule Anthony, baadaye sasa na kuingiana naye Fred. Unaona sasa mambo. Sikiliza. Kuna watu wengi ambao wako na tabia kama hii. Na ni vijana tu. Wengi wenu ni vijana na mnajua yale ambayo yanazidi kutendeka. Msije mkafanyia mtu hivi. Si vyema kufanya vitu kama hivi. Kwa sababu ya nini? Urafiki wenu utatoka na mtakuwa maadui na hakutakuwa na amani kati yenu. Msije kufanya mambo kama haya. Wewe kijana unayenisikiliza, usije ufanye kufanya mambo kama haya. Jina langu ni Lame Kaungo, Himizo la Siku, Look Up TV.